Mtazamaji, tuna taarifa moja tu ya mwisho kabla ya kuondoka hewani, ambapo mizozo inayoendelea duniani ikiwa ni pamoja na vita kati ya Israel na Gaza na Urusi na Ukraine imeathiri sekta ya maua hapa nchini na kuchangia ongezeko la gharama ya uzalishaji na mazao yanayokusudiwa kuuzwa kwa masoko ya Ulaya. Hayo na zaidi ni katika mseto ufuatao. Kulingana na mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo Naivasha, Richard McGonnell, mzozo unaoendelea wa Israeli Hamas huko Gaza pia umeongeza mashambulizi dhidi ya shehena za baharini katika bahari ya Shamu yanayotekelezwa na maharamia na kulazimisha kampuni kutumia njia mbadala lakini za gharama za juu. This event in the Red Sea with Gaza, Israel and whatever is affecting our sea freight quite badly. But I believe that we are overpriced. Kwingineko, watafiti, wahudumu wa afya, watunga sera na maafisa wa kaunti katika kaunti ya Homa Bay wamezindua zoezi la kutathmini athari inayotokana na kubadilisha kutoka kwa matumizi ya chupa ya dozi 10 ya chanjo ya surua rubela hadi chaguo bora zaidi la dozi 5. But because many times the measles vaccine is given at a later age, sometimes it has been difficult because the children are taken for immunization at different times. And the health workers may think of wastage, so they do not want to administer a vaccine, to open a 10-vial vaccine for just a child. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Taita Taveta imezindua mradi mkubwa wa maji unaolenga kuboresha upatikanaji wa maji safi na kuimarisha uzalishaji wa kilimo katika eneo hilo. Mradi wa maji wa mashinani wa Talio katika kijiji cha Talio, ambao ulichimbwa na kuwekwa vifaa kupitia shirika la kuimarisha usambazaji wa maji pwani na kufadhiliwa na mpango wa kitaifa wa kukabiliana na ukame, utawanufaisha zaidi ya wakazi 1,200,700. Taita Taveta tuko na changamoto sana ya maji. So ndio tuko kwa hii ghafla, angalau watu watalio na waki kuna tabu ya maji kubwa, ndio tunataka angalau tuone. Katika masuala ya elimu, katibu wa idara ya mafunzo ya kiufundi Daktari Esther Thara anasema ipo haja ya kuanzishwa kwa mfumo utakaowatambua wanafunzi wasiojiweza na kuhakiki ili wapate ufadhili kupitia ufadhili wa masomo. Alikuwa akiongea wakati wa sherehe ya kwanza ya kufuzu katika taasisi ya mafunzo ya kifundi ya Keroka katika kaunti ya Kisii. That funding model as it is now has had very many queries. But notice that these queries are from the university space. Hatimaye watoto 6 waliofariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Kioyani katika barabara ya Kibwezi Kitui, kaunti ya Kitui, wamezikwa. Hafla ya mazishi ilifanyika katika uwanja wa ofisi ya naibu chifu huko Kioyani, eneo la Kitui Kusini, na kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kitui. Hii barabara imemaliza watu wengi sana. It is supposed to be a blessing, lakini sasa imefika mahali tunaanza kujiuliza, okay, what's happening? There's something to be done. Natashukuru. Jalwa kesho, Dira ya Magwiji.